sisi tukao baiskeli hapa kushina kwenda kubai huko hivyo. Ya acha tununue hapa huko ni bali. Sasa. Sasa. Ni tayari sukari. Ngani? Not kilo, quarter. Acha kwa quarter. Mhm. Okay, quarter? Yeah. Acha nikupimie. Gosh, babe! Imagine this is scary! Babe, this is scary! Need to make your own channel, let's go.